wale wenye biashara vile vile na wao hawatoki katika hili, wanaktubu maqaddamu wa athara. Kuna watu wafanya biashara za ihtiram, za heshima, wakiuza nguo wajua hizi nguo za tukuana na dini wala hazina mushkili. Kuna wengine wauza nguo, wewe watakuuza, kuiangalia ile nguo huwezi, kuiangalia ile nguo huwezi. Awe yeye yuwauza na mtoto wake jioni waje kumsaidia, na anamwona vile anavyofanya yule mzazi, akaondoka mtoto akaishika biashara ile ambayo kwamba ndani yake kuna vitu ambazo kwamba haviruhusiki katika Uislamu, wanaktubu maqaddamu wa athar, yale mabaya atakayoendelea yeye vile vile atakuwa yuwapelekewa. Wale wenye kufanya madili ya dhulma, yeye ana akili, akikaa na mtoto wake, yule wajua ajifanya mwerevu, mimi mwerevu zaidi, nimemfanya hivi, nimemtoa na mbali shauri zake, aieleza dhulma wazi mpaka yule mtoto badala kufahamu hii ni dhulma yuwafahamu hii ndio ni akili. Huyu ndio ni hodari, na yeye wakulia katika biashara za mdil za kidhulma, kwa kuwa baba vile vile alikuwa ana akili, sio kuwa alikuwa akifanya makosa, la, yuwachukua baba alikuwa ana akili, ana uhodari katika kufanya mabiashara yake. Wanaktubu maqaddamu wa athara.